Kwenye hili la upungufu wa dola, tumesema ndani ya serikali tumepitisha mkakati wa kuongeza upatikanaji wa dola, mkakati wa serikali ambao ndani yake sekta zote ambazo zinaweza kutuletea mapato zimejumuisha katika mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Hili ni jambo ambalo linatakiwa kuwa endelevu, kwa sababu dola si sarafu ya nchi yetu. Dola ni tunaipata dola kutokana na vitu tunavyouza nje, tunaipata dola kutokana na msaada, tunaipata dola kufatana na mkopo, na hasa kwa nchi yoyote inayojali uendelevu tunatakiwa kuipata dola kutokana na mauzo yetu ya nje. Kwa huu ni mkakati tumeweka, umepitishwa na baraza la mawaziri na unaanza kutekelezwa. Na baadhi ya mambo ambayo yamefanyika ni pamoja na uwekezaji kwenye sekta za uzalishaji. Huu ni mkakati wa muda mrefu ambao utatusaidia tunakokwenda tuweze kupata dola. Lakini hata hivyo, tunakokwenda mahitaji makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika kufuatana na utekelezaji wa miradi mikubwa yatakuwa yanaenda yakipungua. Kwa mfano, bwawa la umeme tumeshamaliza. Maana yake importation ya vile vifaa ambavyo vilikuwa vinajenga bwawa havitahitajika tena. Tunahamia katika baadhi tu ya miradi ya kimkakati ambayo inatumia importation ya bidhaa. Hiyo na yenyewe itaenda kutusaidia kutupa ahueni huko tunakokwenda. Mheshimiwa Spika, kuhusu matumizi ya dola hapa nchini, tumeweka pendekezo hilo la kurekebisha sheria. Na Mheshimiwa Spika, natambua jambo hili liliwahi kufanyika wakati wa mwaka 2007, nadhani mama Zakia Mekji akiwa waziri wa fedha, na limefanyika juzi mwaka 2017 wakati Mheshimiwa makamu wa rais akiwa waziri wa fedha. Na jambo hili limekuwa likitolewa maelekezo haya, lakini limekuwa likipata upungufu katika utekelezaji wake. Nimeelekeza tunapoanza kutekeleza hili mwaka wa fedha unapoanza, tunatengeneza na kanuni zake, tutaweka na adhabu zake, kwa sababu sheria ipo inayosema shilingi ya Tanzania ndio fedha halali kwa malipo yeyote ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo pia linatakiwa lilete heshima kwa nchi yetu. Tuache kuifuatilia dola inavyoenenda. Tunaposema tutumie dola, tutumie Tanzanian shilling, tutumie fedha yetu ya Kitanzania, tunataka pia hata kunukuu bei zetu tuzinukuu kwa fedha ya Kitanzania. Hatujasema tutumie fedha ya Kitanzania lakini kwa kunukuu bei kwa kutumia dola. Haya ni mambo ni mambo ambayo wenzetu wameyaweza, ni sisi tu tunaendekeza. Ukienda nchi za wenzetu tunakotembea kule, hata ukutani, hamna sehemu ambayo unaweza ukakutana hata bei tu imetajwa kwa fedha ya kigeni. Sio hata mbali, nenda Afrika Kusini hapa uone kama kuna eneo utalipia fedha ya kigeni. Nenda na maeneo mengine, haukuti wanatumia fedha ya kigeni. Hata kunukuu bei, tuendeni tutaje bei kwa fedha ya Kitanzania. Acheni dola itembee kivyake. Hii ya kusema sasa mbona dola iko kiasiki? Dola sio fedha yetu, acheni itembee kivyake. Mbona tunaponukuu bei hatuulizi pula ya Botswana iko kiasi gani ili tuweze kujua bei ya bidhaa hiyo ni kiasi gani? Mbona hatuulizi randi ni kiasi gani? Mbona hatuulizi euro ni kiasi gani? Acheni itembee kivyake dola. Tuendeni bei tuziweke kwa fedha ya Kitanzania. Wewe kama una shule ama una nyumba unatamani sana kupokea bei zake kwa dola, nenda kajenge Marekani, mbona liko wazi hili? Utapokea kwa dola na hamna mtu atakulalamikia. Tuendeni bei za Tanzania, ni sheria, sio waziri wa fedha anavyotaka, ni sheria. The legal tender ni fedha halali ya malipo ya ndani ya nchi, ni shilingi ya Kitanzania.